Hello my good people, welcome to Mambone Live. This is Gideon I. Leo tuko kwa streets kabisa, tunafanya content, some interviews. Na swali letu leo ni je, huko na maid, na ni challenge gani ambazo huwa mnapitia? So sit back, relax and enjoy our interview. Thank you. Niaje niaje? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Wanjiku. Naitwa Wanjiku. Karibu sana kwenye Mambone Live. Asante. So Wanjiku, nina swali nataka nikuulize. Uko na maid? Yes, niko na msichana wa kazi, mimi si mitangi maid. Oh, namuita house manager. House manager. Unamuita house manager. Yes. Pleasure. So nikuulize, ni challenge gani ambazo unapitianga? Hey, maybe the only challenge my house manager ananipa amewahi nipea ni ile time nimempea off ana exit. So ina interfere na program yangu. Sure. But sijai kwa na challenge nyingine. Hakuna challenge nyingine yoyote. Vitu zingine zote uko sawa. She's a good cook. She cleans my house. She takes very good care of my child. She's very respectful. Yeah. Sasa ngine ni zake ni naye ni mtu mzima. So wewe upatangi maybe hajapea mtoto chakula? Ai hapana. Huyu hata naambia ngo na nikuka nje. Acha alikuwa hapa ametoka tu sasa, yeye amesema ameenda kwa mtoto uji. Okay. Kuna tema hata nilipatika asirudi. Okay. Watu wakaniambia hiyo mtu yeye kushughulikia mtoto vizuri. Napewa stories na nini basi hata yeye. So she's really good at it. Wow. So wewe uko sawa na mimi? Ah, mimi wangu wangu hata Mungu akinibariki vizuri, nimempangia mambo mazuri. Wow. Yes. So kuna watu unasikianga wakisema maybe maid wangu alibeba mtoto, alitoka na manguo, alibeba pesa. Je, ni nini kinachofanya mambo kama haya happen? Na niaje unaweza wa advice watu kama hao? Yaani wafanyie wafanyikazi wao ndo sasa. Ni nini unamfanyia wa kwako ndio upate ya kufanyia mambo kama hayo? I think mimi namheshimu. Because yeye ni mtu mzima. Like sifuatiliangi maisha. Unajua kuna watu wengine unashinanga umewafuatilia wakienda wakirudi. I don't have that time. I don't have my time is to look for money. Wow. Yeye yake ni yake. Understand? But I can answer that question in two ways. Kuna wasichana wa kazi that are generally disrespectful and very ungrateful. Ni kama hata hawataki hiyo kazi ama wanakuonea tu hivyo. Kuna wenye wako hivyo. Then there are employers who are extremely wicked. Like unaona nika unafanya msisa na fever kupea hiyo kazi. So it depends with either of you. So what we've done with mine ni ati anajua huyu ni employer wangu na mimi najua huyu ndo ananishughulikianga zile naweza zifanya. But to me niko busy, si niko hapa na tengeneza pesa. Sure. Siwezi kwa nyumbani kiangalia mtoto. Just that reason gives me every reason to respect her number one and to treat her right. Especially juu ananilelea mtoto. Vyombo naweza jioshea. Sure. Ama hata niite tu mtu nimlipe 200, mwambie mimi sipendi kuosha vyombo, niko na nails when you wash. Vitu kama hizo naweza jifanyia, but mtoto. Sasa hii nimekwambia niko hapa, mtoto wangu mimi sijui ako vipi. Anaweza mpigia simu niambie ako sana, labda yuko sawa. Labda hata alimwacha. So that is a person you really need to be very careful about how you treat them, how you talk to them. You know, kuambia wanafanya kazi poa. Hata ukiwa correct, usiwa correct na madharau. Sure. Waambie, of course be firm. I'm not saying sasa ukue lenient, ukue nikaa nyinyi ni sisters. Nyinyi si sisters. Like what my mom says, nyinyi amko relatives. Mtu ajue place yake. Sure. But while you're doing that, be respectful to them and them as well too. Wow. Yes. That's great. So guys, as you have heard from my guest, Treza, you said you Treza. you said, Wanjiku. She told me she's Wanjiku. So as you have heard from my guest Wanjiku, she has told us that yeye anapenda mfanyikazi wake sana. Na anamtreat fit sana kabisa. Na hiyo ndio key point. Treat your maids well and they will take care of your kids and they will do all that is required of them, right? Yeah, unless they are ungrateful. Unless they are ungrateful. Unless they are if ungrateful. If you do right by them, they'll do right by you. Sure. Thank you so much. Naitwa nani? Naitwa Irene. Naitwa Irene. Yeah. Irene, karibu sana kwenye mambo ni live. Asante. So nataka nikuulize maswali kidogo. Je, uko na house help? Yeah. Uko na house help, eh? Yeah. So nikikuuliza ni challenge gani ambazo huwa unapitia? Kutokana na house help. Challenge napitia ni napata hajaosha vyombo.
ajaosha mtoto, ajaenda mtoto shule anaenda late hours, tukaa hizo. Nini ingine? Ingine ni maybe tuseme kupika, anapika late hours. Lakini anapikia chakula tamu. Anapika poa, lakini saa shida ni hiyo late hours. So ni nini unafikiria, unafikiri ni nini unaweza mfanyia ndio vitu kama hizi zisiwepo tena? Kitu naweza mfanyia, maybe I can talk with her to agree. Sure. So ni haja unaweza advise watu wengine wale ambao wameajiri watu kwa manyumba zao, maybe wako na mates na maybe they are not meeting their expectations. Unaweza advise them? Mimi naweza advise ni wajaribu kuongelesha waone kama wata change. Hiyo ndio kitu mimi naweza jaribu. Expo change tuna take the other action. Yes. Hiyo tu peke yake. Yeah. Wow, thanks a lot Irene. And guys, as you have heard from my guest, ametuambia yeye hana maid pale kwa nyumba na kuna challenge ambazo anapitia, ambazo mojawapo amesema anachelewa kupika mfanyikazi wa kwake, anachelewa kuendea watoto shule na mengine mengi. Hivi basi ametuambia ni vizuri sana kama una shida lolote ile uende umuongeleshe, sio? Yeah. Asante sana. So guys, share your views and see you. Niaje? Unaitwa nani? Naitwa Precious. Naitwa? Precious. Oh, karibu sana kwenye Mambo ni Live. So nataka nikuulize swali Precious. Je, wewe uko na maid? Uko na maid? So ni challenge gani ambazo unapitianga? Challenge but zenye zina outstand more. Unaweza rudi. Unaweza pate kazi hazifanyi, hazijafanya. Alafu pia yani the attitude it's not giving, so challenges ni mingi but kuna zile zinarika. Yeah, na labda hata unaweza ogopa ukute hata kirudi unapata ashaenda na mtoto wako. Yeah, it's not encouraging but atunanga choice. So unafikiria ni nini ambacho unaweza advise wazazi wale wako na mate pale wawafanyie ndo kisa na wao wasije wakafanya hizo vitu huko pia? Me, I can say communication. Hiyo tu. Kikaa chini na the one you employed to talk, to decide on the stand grounds venye mtaamua vitu zifanye. Hivyo. Wow. Kila mtu a stand on their ground. Me, all I can say just communication. Communicate things. Labda kuna shida kuambia, kuna shida umwambie, then you sort things out. Wow. That's great. So guys, as you have heard from my guest Precious, ametueleza mambo mingi sana ambayo tunafaa tuwafanyie maid wetu ama house help pale hivi. So come to the comment section and share your views. Niaje? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Nash. Unaitwa? Jidi. Kuna jina umeniambia ya kwanza. Nash. Nash. Lakini unaitwa Judy. Judy is your name, eh? Yeah. Welcome sana kwa Mambo ni Live. Yeah. So nataka nikuulize swali Judy. Oh. Uko na house help? Yeah, nifanya. Uko na house help, eh? Mm. So nikikuuliza ni challenge gani ambazo huwa unapitia? Niko na yeye but tuseme like namwita house manager. Yeah, like siwezi mwita maid ama house help but ni mzuri. Siwezi sema kuna challenges zozote. Ni mzuri, like challenges zenye ziko ni ile like I think mwenye nikolea juu kupika vizuri. Hiyo ndio challenge peke yake. Kupika vizuri, ana take care of mtoi vizuri, anamulinda cleaning ako tu sawa, kupika peke yake ajui kupika. Ya food yake sipo, sasa zingine inabidi mimi niingie nipike. Kama ni homework anafanyisha mtoi mapema. Anamfanyisha poa nini chakula tu anapika but hapiki chakula tamu. Hapiki chakula tamu. So it happens sometimes unasikia watu wanalalamika, anasema mfanyikazi wake maybe amemtoka mtoto ama amembebea vitu zake. Ni aje unaweza advise watu kama hao? Nini unaweza waambia wafanye wafanyikazi wao yani? Kenya mimi naweza sema kama hao lazima uchukue details za maid. Ujue ule mtu umeajiri kwa nyumba kwa aje. Ujue nini? Nita like
uchukue ID yake. Uwezi ajiri mtu from nowhere, naona ID yake ujui kwenye alitoka. Umemeet tu na msee kwa barabara na ukamleta kwa nyumba yako a take care of mtu hii. Lazima ujue background yake kidogo, at least anything happens unajua mali unaweza mget. Wow, thanks a lot Judy. So guys, as we have heard from my guest Judy ametuambia yeye hako na house help wake, lakini yeye amuite house help, anamuita house manager. That's great manze. Hiyo ni jakali eh? Ni kweli. So guys, umesikia venye ametuambia yeye ako sawa na mfanyikazi wake, lakini umemuita house manager, sorry. Yeah, my house manager. Ako sawa na house manager wake, lakini shida ni moja, hajui kufanya nini. Siko ubaya. Lakini hajui kupika, hila hali sio kwa ubaya, sio? Yeah. So, sijui mnaonelea maoni ya Judy vipi? Twende pale kwa comment section.